kwa kanisa kwa uaminifu yeyote atakayeshindwa wose kuhibu nani kwe kwa mfano wa aina hiyo bali kitegerezo mrugo mungu asichaguliwe katika kazi ya kanisa atatolwa kukaziki kanisa kile ni kitabu kinasema hiyo iki ni kitabu kifunga mungu kiongozi wa mungu inakuja abayozi mungu hata kurukuza kama unaamini kwamba hii kanisa ni kanisa ya Waadventiste yawa wizi la kini ni toyo ya Waadventiste na tunaamini kwamba hii ni kanuni ya kanisa utawapiza la iyuko ali kanuni hii kanisa ni sharti ufate hii bisama ukakuli kiza kwa nini mweleta hii? Kuwele kiza nye ikini kwa sababu kuwele pastari ya keshama panaambia mbubishe mwa ya kumi iyo pasta agazanga kwa hati ya timugaruza tine chachu unasemi kuna tafuta pesa za mbubishe familia ya tufugati alibisha kama salonga huku mishu mjango tumesikia hapa pasta? Ese tumesha hapa pasta na unasema kama walete mwa ya kumi nako mongozi sani baraguza tukubawo tazani chachu murumu yobozi haustari kuwa mongozi wa hii kanisa tabo upiyo murumu yobozi wili tole department yoyote hapaze mua umyelezi wano yose kwa njia yengine hosto wa moja zaka naona kazi kuwela ntago watangi chachu mtafita kazi inamaanisha kila mungozi napasu kwe na kazi kukitza yuko mungu yose fito kwa mfita kazi sio mimi nimesema tagalinge ufusi nalasoma peji ya mwisho hapa nye usoma upa pelu hii nasema kwa baraza ya kanisa hii mbuka kukenda nye na inama itole mambo ya baraza kanisa yenye mapasha kwa mfani ilikenda nye inama itole ilikyo ikuwe kukwana ni mitu kama tisa ambayo mnapasha wazingatia sana nilinu nilinu ikuwe kufata kwa baraza kanisa jayo iyo mambo mufatilie sana kunama itole mikuza ilinu mfite kuhikuza chama katika majukumu ya baraza la kanisa kuna ya kwanza kubigenda nise changwa imirimo yo inama ikuwe kukora ikiambele kuweka mpango ulio hai kushiraho gahunda nzima ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi yo kukora abantu kuba abize abigishwa pili chakami uinjilisti katika sura zake zote Gucho tatu gatatu malezi na ushauri wa kiroho kwa washiriki nne tano kudumisha usafi wa mafundisho hali harumoto wazali kubiku ameti shatafite tano kuhifazi viwango vya kikristo kubika kubika viwango vya kikristo kutuza ni kubika kongero zitore yes kupendekeza mabadiliko ya ushiriki wa kanisa itore wale rahi mnuka kuwelichi tuwari tulishami uhukumu tulitore itore lisamango mzee ya kuse ngo tuzaba ifidi tuzaba yes kura litarichi kushi usimamizi wa fedha za kanisa wanaka nikira ama faraka itore mnani ulinzi na utuzaji wa mali ya kanisa mnane kulinda no kuleba umutungo uitore kenda kalichenda kuratibu idara za kanisa kurenyu kukulikia kukulikia ya kwa
kuweka mbele inama zitoe idara idara ni na department kulinda huko ni position kulinda huko ya department zote zikore mitore ya kulika hamba ni alokomba ndishi. Okay, hiyo ni vitu tisa vyenye baraza kanisa mnapaswa zingatia mwaka ujao. Ito ni kina maitole leo mkiwa kukulikiza unakuruku. Kama hamfanye hiyo, mmaimuda kuze ujangibyo. Utakuwa Mungu anafanya usanii. Tuna watu ukora ili mulitani sawa. Somo langu la leo linasema, kichikisho chake cha anone kiramuka. Mungu akajuta. Imana ilichuza. Mungu akajuta. Imana ilichuza. Uyo ndio fundisho yangu ya leo. Tetea fundisho ya mitano. Mungu akajuta. Imana ilichuza. Je, usawa ilijuta? Ese, waliwikira kuichuza. Usawa ilijuta. Ese, waliwikira kuichuza. Usawa ilifanya kitu nyuma unajuta. Waliwikira kukori kimu halimu kichuza. Na ulijuta na imekuwaje? Ese uba witu jije gyala hivu. Mungu wakati alumba mwanadamu. Imana umutu kwa remye umana umundu. Kila mtu anajua kwamba mwanadamu ni kiumbe ambayo kiliumbwa nyuma ya viumbe vyote. Buri munu wose azi yuko umuntu ni kiremwa cha remye guheruka kujikuremwa byose. Wakati nilienda jiuliza kwa nini mwanadamu aliumbwa nyuma. Kana ndo najie kwa za senu kweli umngana mniaremye nyuma hivi vingine vyote. Na kwa nini Mungu anasema amempenda kuliko viumbe vingine? Ndo kweli maana yavuza ati amkunda kuruta vingine vyote. Kisha nyuma akapia juu alma ya za kuichuza. Nileta mfano tu kamili ya maisha ya kila siku. Nazanye urugero kubuzi mafara. Nilona Mungu ni mzazi. Nage kusaki mana arumukie. Nisakizi mama na baba wako na watoto. Mungu ni papa na mama babaga wako mafitawana. Na lakini kama hata wasura nesema watoto kusi pendekeza watoto fulani kusura pendeleza. Mungu wasura wa mzati tutakuna abana bangwe abani tubareke. Na lakini upate sikopenda mtoto wa nyuma na pendelewa sana. Aiko wange ukunde ungana wiki. Uheruka akungwa chana. Bale waita na dete wanapendewa sana. Bale kwa abayuma bakungwa chana. Sijoni kwa nini? Tabunziki mbangu ya bariki. Wazazi wama na wapendewa sana. Nakama na tiei wana bakungwa chana. Ndiwa hivyo. Niko imeze. Mwanadamu. Ungana umu. Nikadete. Nifura. Sete angwa uheruka. Waumani wa umu. Mwerega jimana. Na ndiyo maana akampenda sana kuliko mengine. Na ndiyo maana ya mkunde chale kushinini vyose. Akampatia kila kitu. Amuheleza wiki mchose. Kadete. Ungana wa nyuma. Kwa tutu kwa na kadete. Iwachi kufungana wa nyuma. Kwa kadete. Ungana. Kwa sote ni anambia mzazi. Chose chakiru mgei. Kwa kituwa unamambia mama nataka hiki. Ufite kukira mati mama nchaka chino. Mama hapa anamambia hiko matuma. Mama kakubia kitongito tusage tati. Alakini kadete angekuja. Aliko ulia wanyuma aje. Anamba hiko hiko. Akasa litongito tu wasage. Natoka anatoka kwa mikono miwiki. Anatoka na maboka miji. Ndiyo hivyo Mungu alikuwa. Mungu alikuwa imana ya limes. Mwanadamu alipendwa sana na Mungu. Mwana umu ya kunzwe chane ni imana. Na wakati mwanadamu walipenda sana na Mungu. Yo, kuliko kunimana ya kukungana umu ya kuto chane ni mana. Akajisa hawa. Ariva kibwa. Kwa sababu ya upendo mwingi sana. Kuto kukungwa chane. Akajisikia kwamba yeye njoo kila kitu. Yo, kwa yuko we alivu ni kimuchose kumana. Na ndiyo mana abimina sema. Ariyo mbangu mbili vuga mbili. Ile soma tumesoma. Ile soma jo kwa soma. Asa Mungu akajuta kwa nini alimumba mwanadamu. Imana ilichu za kuweki ya remi ungana umu. Wakati mwanadamu aliendelea kufanya uwasi. Unga, ijecho ungana umu ya kote jebukoi mitaku ilio. Mungu. Imana. Akakasirika. Imana ilaraka. Akajiuliza kwa nini nyumba ikiwa nyumba za kuweki na remiki kiremu. Na akaamua kukiangamiza chote kisi. Aitamo
kwambugeti kuchicha se cyangwa kukivuma ako mwenye barasoma bibiliya tu wakati wa Nuhu abasoma bibiliya aho turi mu mwanya gwa Nuhu niyo Mungu alisema hayo maneno niyo imana yavuza ya magambo kwa sababu kwanzia Edeni kubera kutangira muri Edeni wakati mwanadamu alifanya dhambi hizi siku zote mwanadamu ni akozi chai minsi yote alisania kwamba mateso ya mwanadamu yuko napitia kisa kwa vile vigelegezo vyote vya mwanadamu atajifunza somo fulani anakula kwa kuiga ikinuka lakini mwanadamu aliendelea kukua muasi zaidi na zaidi. Aliku maana huko miakoleje kukura mo kukoli jaha chane. Ndio Mungu akasema ninajuta kwa nini nimeomba. Ni imani ya vuza ndio maana chini ya mtu kuweli kinalemi kirema. Ndio maana nilikuuliza sawa ijuta. Niomba hapo na kuja sema waliuike na kuichu. Sasa kwa nini ulijuta? Nasema kuweli kuichu. Dunia ya leo hii si anon. Hii tunajua vizuri. Ukumbe tuizi meza. Tunapitia katika mambo mengi. Tuna mambo mengi. Mambo ambayo hivi ndio. Unafika pale unasema kwa nini nifanya hivi? Ungera kumero kavuga tukubeli kina koze ikikini. Leo kusosomeji ya nikuwa nafata mtoto mmoja. Ndole kuri mtandao na rini kukuri kilimano mne. Mtoto alisema ninajuta kwa nini nilizaliwa na hawa wazazi. Ungana ya rani kumbuka ndichu jile kumbeli kina jawe na hawa wakeni. Na wazazi na huwa wanasema ninajuta kwa nini nilizala hawa. Habana na huwa wakeni na huwa kitu wakafuka kumbeli kina jawe ungana. Kwa nini tunajuta? Ese kumbeli kikuichuza. Na Mungu naye alijuta. Ni mana na huwa alichuza. Jamaa hivi nasema kile unapanda jolo utakapo vuna hiki hiyo mambo hivi mbuga tichutera nichuza sawa. Kama Adamu aliacha Mungu anajuta. Ya ungana mungana tumije imana yichu. Kwa nini wewe wakati unajuta na wewe mimi? Sasa kweli kwa hiyo yichu zize ulira. Kwa nini? Kubeliki. Leo nilikuwa nalala usiku. Leo ninalinda njoo. Ukaamuka saa kumi na nusu za. Ndiyo saa kumi ni kichezi shoro. Kukakuja kitu tu mwakili tu kikakuja. Hazi kinu mgege kilaza tu. Nesema najua wei. Ukati none. Leo. None. Kwa sababu nikuwa nisa maiza kutarisha funshu. Na izana nge mtegu ikikisho chana. Ikaletea roho yengine kutia mo kitu kima. Izani rutimu kima mshira mkini. Fundisho ya leo kikisho cha leo na mwisho wa fundisho ndoku msomo kikiki. Napenda kila mtu chaka walimu wewe ufuatilie somo kuliki hili somo kamate karatasi yako fatuko andiko kwao uandike kile chochote cha utasikia kinakututisha katika hili somo uandike kinachose chumba chumba chiku kwa zote atuma wapu ichuza kenye kinacho nasema kabisa nisa hata Mungu anajuta kwa ajili yangu ikituma mbuga tiki. Iki kitu nijimana iki za kugwanje. Wakati nisama. Unane mbona somi. Ivi bila kumbe kila mtu anafanya Mungu ajute na paka leo. Unane mbona somi bibilia na nyebusanga muja. Mungu unuose afikicha kwa kituma imana iki. Na mnana waonesha kwa nini tunafanya Mungu ajute. Ndiye kubele kakubele kituma imana iki. Na hata tunasema Yesu atakuja kama tuchingali na jutisha Mungu. Nungu tugati imana iraza. Ndiye yawa tukituma imana iki. Sijua kama Yesu atakuja karibu. Tadozi yawa Yesu azaza. Kama tuchingali na cha Mungu. Yawa tukituma imana iki. Tuna soma katika kitabu kia. Napenda kwanza tusome katika kitabu cha Mathayo. Ndio kusoma Mathayo. Mathayo sura 7. Mathayo karibu. Kwanza soma mstari wa 15. Mlango 15. Na mpaka 12. Tuweza 12. Tutasoma tu pole pole tuko tunashuka. Tunasoma Mathayo na huko tuko. Mathayo 7. Mathayo karibu. Mstari wa 15. 15. Mpaka mstari wa 12. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu mkali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu
katika miba au tini katika mibarauti. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku hii, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Ile ni shina ta. Katika kinyarwanda, kwenye Roho Mtakatifu imeingia kufika 25, kusema mpaka 20. Haya, tuende na ufika 25 marama. Hiyo ni Roho Mtakatifu ndio katumika hapo, sio mie. Twende. Mwirinda manuzi, mimi nyomba basa au kule, basa ni nama, aliki mbele, aliki na masakajani. Mzao minya kumbuto zao. Mbesa hari alasoma kumisabibu kumugenge, changwa imbuto zuru kini kumitoko. Nuko giti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko giti cyera imbuto mbi. Igiti cyiza kikibasha kwera imbuto mbi, kandi n'igiti kibi kikibasha kwera imbuto nziza. Igiti cyose gitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Nuko muzamenya ku mbuto zawe. Umuntu wese ubwiye ati mwami mwami, siwe kuzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, ntitwamuraga mu izina ryawe, twirukana abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Nibwo nzabasubiza nti, sinigeze kubamenya, nimumve imbere ntakoze zibimbwe. Kuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa, kuko yari ishinzwe ku rutare. Asante sana. Iyo somo wakati nilikala ninasoma hiyo somo, anakuwa ni chanzo ya somo. Ni somo ambalo liko wazi, ni somo lifungue meza. Halimo meza yoyote. Tabo lilimo ni gani kanaka? Inasema, inavuga. Muti igiti. Muti mzuri huzaa matunda mazuri. Kiza kijara imbuka zuri. Lakini mti mbaya alikitikiki huzaa matunda nyara mbuto. Mti mzuri hawezi kuzaa matunda mabaya. Alikitikiza tabo cha ajali mbuto. Na mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri. Kandi nitikiki tabo cha ajali mbuto. Kumbuka Mungu kule anajuta. Ibukimani ria ilikuichuzi. Anajuta kwa sababu ya mwanadamu. Ilikuichu kwa kuguma na umu. Na kwa nini anajuta kwa sababu vya minatokea mwanadamu sio vizuri? Kani no kuichu zako lukuwevi nuliku kwa mwana umu mtagari ilikuichu. Na hapa Yesu anasema tutawajua kwa matendo kwa matunda yao. Na hapa Yesu anarabuza kituwa wa menyera kumbuto zao. Siku mwada
Creative investment. Mbuti kumiria ya tomu investment. Nikuwa na mgele ya mzenda. Na nini kuganda na mena uongu watu. Na nini nasema? Na nini kumbuja. Je? Ese. Kwa nini kila siku tunasema abaso? Ese, kubeli kiburi mbuti kubugati abaso. Wenye atashirama hapa kia mtu ni baso. Rahata ya lano wose ishambo na baso. Kwa nini? Kuberiki. Abasore walitokea kawa. Abasore watu mse. Inabidi mbele tuone baso. Kile sabati kumbetu kukirango tuweba baso. Tuanje una chemu ya basore walitokea kawa. Iye basore watu mse. Na ikambia mzee. Mdiri msasa. Itaonekana sisi. Kwebe. Metuliko maria kule siyo ya sasa. Wapu iria. Masaliri ya maria mapori. Wapu ya mshamu. Tuliko maria kumajembe. Wapu ya kusuka. Kuna mitu yengine metungekua na kosha fanya kwa sababu. Mshembe inatungua kabisa tuka ifanya. Ari mbidi minuja kwa hitu piwe buko na hiko kuberi suka ya tukila kabisa ditubiko. Alakini wakati wasore watu tunakomalia. Hariko kwete wasore wa kuhie hano. Hawana chamfanya. Kako wakiticho mikura. Ninakumbuka Afrik. Nikuibuka mura Afrik. Wakati likuwa nasoma primary. Nikuja kuri primary. Tulikuwa natoka shuleni saa 12. Kwa hini kwa kumashuri saa 12. Saa 12 hiyo. Saa 12 hiyo lizongizo. Tulikuwa nakutana nyumba vitu vifuatavyo. Kwa hiku kusani minubikulikie mungu. Inabidi kwenda shota maji. Isabuje kwa mamazi. Inabidi kwenda tafuta kuni. Isabuje kushaka ingwi. Inabidi kwenda chuma mbuzi. Isaba uje kwa gili hemi. Hiyo ni saa 12 ya jioni. Hao ni muri saa 12. Umetoka shule. Uvuye kumasoma. Tuko saa? Tukugena. Sasa wakati unafika nyumbani. Yukeze murugo. Kazi yako. Umurimo kwa. Nikutosha uniform. Nukukura mo uniform. Wena na mafiga wa ipikadichi. Ibala kuwe na mafiga seba deti. Eta kuko kitu hakuna. Sea harichinu seta kwa nacho. Kila mtu anajikambu. Bunu na kiga. Oscar unenda shota. Oscar kie kufoma. Odine we vitu hile na kukua kwa. Odine kute kukulewa vime vila kuinze. Natemo muzi hizo. Natemo lengi hizo. Natuwa mabuzi saa moja saa mbili za usiku. Dabaku ndabakuwele kule gira saa moja saa mbili zijo. Wakati natoka kule. Yopu hiyo ngiyo. Inafika nyumbani. Niongeze mungu. Wanasema uwe njua kusoma. Nakafuka kinyopo usoma. Inabili nasonga ugali. Misala nasonga ugali. Tunakula. Ukalia. Wakati unamaliza kula. Nisakishe kuje. Nisa kwa saa ine za usoma. Misala ine zijo. Niko na homu waka yangu. Nde. Homework. Na kama sifanya asubuhi saa 12. Mbaya taiko za saa 12. Kushule ni chuka kiboko. Kuna shule vitakuli mbingoni. Kwa sababu tulikuwa naamuka saa 11. Tulikuwa tukifika saa 14. Tunaanza masomo saa 12 mpaka saa 3. Tunataka mashule saa 12 tukaza saa 12. Je, unaona niko na wakati ya relax ya kitu? Nasema ukwela mfite mwanya wa tiko. Hata kama ningekuwa na simu, singekuwa na yoga. Nuko na rafiki simu, tago vitugo nganya. Monday to Friday. Kuambele, tugeza kuwanya. Siku ya sabato. Kusabato. Kwa muka asubuhi. Ujuka mkito. Kanisani. Kukanisa. Tana mena jewa pelea tangu ya kanisa, yubike. Kani mjewa baka, uapele kukanisa, huli mwuzi. Kwa sababu mjewa likuwa na usika na vyuma. Mwela njewa nishi. Tena vyuma ni kukua kutosha tau. Peleka kanisa tena after church na kutisha kuhu. Juma nukuhikuwa na kuhikuwa na muta nukuhikuwa na kuhu kanisa. Kanisa ya chiko loka kukula honga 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 kukula kuita kumutuwe na tuwala kukani. Kanisi keisha nyumbani. Kanisa ya shira, nisa lika garuka mungu. Je, niko na wakati ya wena mtika? Nese mtika, nane kukisha kutika? Siku wa nimoishi! Kikiunge! Pani wanasema ndawafiti? Musaza tindawafite nange nongi. Shamba! Umurima! Utatoa kusa choka? Rafi.
ndio ndio arusha saa 7 saa 7 saa 8 saa 8 kama hata siku ya shule siku ya zande atarufu mtu kwa masomo kuchunge unabidi saa 9 saa 9 hizo muzi zifungue mpaka porini na zitu hizo muzi zitue mpaka musha zikuwa nyingi atakuwa kuzifunga funga inabidi unazifungua unaenda baba sasa unataka kuzilika yenyewe zari nyingi ni sababu kazi kutoka za kurangi. Natoa kwa saa moja. Na kuyogia saa moja. Kesho ni wane na tena kanja situation. Yoni kuwambele, natanga na nipisa. Alakini watoto hapa. Alika bada waha. Ni kutuma shule. Nukufa kumasomo. Nyumbani. Murugo. Chesi wa supa ni madishes. Ikiru chiva supu. Nukozi kia wana. Nukutana kusika uzima nota maziba lakini vitu vipa sumo. Buka sangu mkoga mkurame za mawea hiko muzi vinu kyoa sabirimo. Tana hikitumu haichafu. Buka sangu msafu ya tago ufitunga anda. Mimi nilikuwa na sukula chungu. Ndona hiko za kisafuria. Kisa unatea mchango afunyaka. Nisizoku kuita kumuseli shaga kuni shakati. Yanu namaila sukula hapa kusangana vizuri. Yanu kanisa kuyangza kukulisafuria hano hama ya kresh. Kukuliza mpima saka hano tukuni kena mpima ni ya kisungu haidumise mpima ni ya kisungu kuna kati natuisha mtenoja mpumbuza kumu siku mwati mwisha nekadei kakota kukirango alakini ya sunguwa rasta alikujaha kama saka rasta mpima jibishi kama saka makoko alimini mnikita masahami ni mechi alakini ya kisa maria ule vishia ziki kuchumba yara angiche ya mpumbuza kwa saka yukangee. Sikusomea au sijoe makazao zinapasa by force hapa ni ukebenu na ifanya mbebezi tako nyingia haka tako nyingia makazao yusha tula zikole nda shaka tako zikole anenda kusi akaja kusi kwenye haiko na simu anenda kwenye anaenda kwa kutafiti sima kajia raja jie mwazania tutapasa esemu kukira kuko kwa makini hatuwezi kwa sawa tako kwa makini mwazazi kwa nabibu ni tumefanya tumekua frita se tumefanya. Abajeje kitiru totwa kukora yumba kuga matrimu ya Afrika tu kitiru totwa kukora abajeje kamuga ti yes. Jupo nanda tukana kwanza kwa mavazi. Yeye tukie kunyamba. Tunasema wanavaa mavazi mafupi. Yeye tungati baba nyamba mikufu. Afrika waliwani uzia pandalo jingana nyumbani. Paka hayaka nielea mpaka leo. Afrika bado ni panda na ndio nifike kuruka. Nimeenda kwa Amerika miaka 7 mpaka sasa hivi. Na nimeenda kwa Amerika Amerika kwa sababu ya. Na hiyo ni miaka ya pili. Hapo haiku ni mwana Afrika. Ni mali kwa bwana ndiye. Nenda kulipo ndiye. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yaliwa yali hendutse. Yana sasa kikubwa. Yali nuko ari kile kwa kuna niko mwari yako ya bro ya kuri lambo anakini sayi aliko mungo mtoto nikwenda kusimu yako ungana mkwenda kusimu yako na naone akarela kwa kwenda suka wali yoda ukaja kuibuka bango zilini niko nakuya package ya mani sanga package ya mungo niko kujina yako anakini ili kumazina kwa waliko haujua siku liyoda na kusimu mungu zigo ya kuri ananuna chenye anasikia na pepe. Ungana na mbura ikio yumba shia. Kwa kulikuwa na vala chenye wazazi wanapepe. Kwa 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 mbara na ichaka jei vasha. Kwa chenye wanaweza. Kandi ikio wa shoboji. Siu chenye tunapela sisi. Tagali chenye uchoku shaka kwebio. Alakini na siku kwa na ile uwezo mungu chana wetu wazazi. Aliko na kiwa kuna mando kwa hivu situ mshoro. Kuna mungu kateza ya mbeli shakini. Kuka kwatu sita mungu kwatu mga buro kwa kapugeti na mbeli. Asile wazazi yetu walikuwa sema. Na kwa majee wachu wama likubuka ti oya. Kwenye dunia nafika ni nao? Ahisi kezena. Lakini aliko tatizo ni kwamba ikibazo ni huko siku hizi hatupendi ambishana kweli imesitaka tu kuna kukiza kweli tunapenda tupatie watu maneno ya
kuwafurahisha, shaka kugirana na magambo go kubanezeza, wakuwabembeleza, waenda henda muzee wapigie magoti please nyaboneka wewe wakira ati nyaboneka ni muze ni muze sisi wengine wakatema kweka bandi mutabana nisamehe muraja tunatuma bandi wakati nasimama pasiye kuwa maziwe mkubita mabuye unaenda tukigendera wasee huko pala wajanita kwa kama abasasa wanaonga hapo basikunu basikunu njoko majama na mafatamo kwa sababu wa mrago mayo mrago mbarakuse ni aibu sana nitaisani chane musa wa kanisa musa wa kanisa kufigia magoti kufigia kanisa ya kukumia kuse kuhu kanisa na huko na mzazi ufitu mkei huko mzazi uhu mkei huko na watoto ufita vana sasa unapenda katoto wako watavana mnazo kwa sababu ushi ya kwa vana na umabegu uwe kama wana unapenda kufigia magoti hili kuse kanisa uwe kwa ushaka kwa wana kufukani ya kukimuse kuhu kanisa matuku wa mtanzani avana kura kiara hauta wana kukia magoti kakuna jura mafika kakuna ala chini kura jura jama ilo ni mtanzani kukia kubache kukani kwa sababu mtu anajizala maratini kukwele mtu yigara kabili kwa zansi unajaki ala kia kia simikizi si mtu anajizala maratini mtu si yigara kabili chizi kia kukia kukia niko na mtoto wangu wa kwanza kunana wangu wangu kuna mambo ninafanyaka hali niko chakora ninamchunguza ngapi neema aka mtoto kana kifanana aka kana kana hata kama msita nuga raka to anakile sai vitu vitu niko chakari kukora gute siku mwanga pigia mama wangu mtu kwenye tele na mama wangu anaambia mama mtoto kana kanyeka moyo ambia aka kana kana kukora iki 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 anasema na mtu mlikuwa anaambia tunao likuwa umeze Nikaza ndio mama seko wewe ndio baba mingu cha yeye baba mingu kio sasa wao tazaa kumfanya mara pili unaona jana kwa kubikora kabisa niko mzazi ndio mgeni niwaambia na viti kila fasi na kila ti nene hofu mbasore niko mbasore ndio mzazi niko mkeni ndio lakini ukweli ni hili haiko ukweli ni na mbaya zaidi watu wadisi wale watupeni tuambishwe ukweli nichi nichi anakuogopa kibatisa na kutukunda kukiza mikono tunapenda tubembeleze kutukunda kuhenda neno kwa sababu mujo ni dhambi ambayo cha hayu tuliriki kama ina kono mpaka siku tutakufa kugezi jeto tuzaafa tunapenda tubembeleze kutukunda kuhenda neno na hiyo yote ni kujisikia kujinua kani nicho mkwili mbaa kuishi na hejuru unazania kama uwe hauko kitu kitaenda ukegrango ikime kubayi utari otago chakongo kwa sababu na nishangazi kwa kila